nyasa yako. Mimi najua. Weni umbwa, kwani weni nini? Weni nini? Mimi sikuogopi na isa kosana bwana, kwani nakula matako yako umbwa? Kwani natomba matako yako? Mimi kile ni songa songa, omni migori. Mimi nasema hivi. Kuangalia na vile kulingana na vile Ruto anafanya wa Kenya. Umejua Ruto amesha confirm sisi wote, anaona sisi wote ni wajinga. Ruto amebeba kiliza watu. Juu, wa Kenya pia, hata tupige kelele ina gani? Sasa hivi nasapiga kelele hapa. After kupiga kelele hapa, sasa hawa kiposti hizi vitu, angalia comment mtu anatoa. Mtu anasema, so long as Ruto analala Statehouse yako sawa. Na we unapiga kelele, hata Ruto fanye mambo, hata fanya. Huu jamani kondoo. Anangoja tu mpaka chui kuje mkule. Tena mwingine bado anangoja. Mpaka hizo kondoo zikufe zote. Wa Kenya ni kondoo. Hata mimi mwenyewe ni kondoo. Sisi ni makondoche. Ni ukweli. Nataka kumwambia wa Kenya ukweli. Mimi nataka kumwambia wa Kenya ukweli. Ukweli namba moja ni hivi. Sana sana mali inafatulie. Mimi nasema hivi. Unaona Ruto, ukiangalia Ruto, Ruto anacheza na MP. Ruto anacheza na MPs. For example, unaona ukiangalia hapa East Embakasi. Masaa wakipiga kura pale parliament, unapata wengine wanapiga nje. Wengine wanasupport Ruto. It means Ruto anapata mamlaka kutoka kwa parliament. Mempisi wangekata hii mambo ya finance bill. Sai wa Kenya tungekuwa mahali at least. Sai wanataka tu ati kama maisha ni ngumu akiongeza shilingi 10 sisi watu wa Nyanza tupige kelele. This time round sisi pia tuko kwa hiyo boti yake. Tumeingia. Waje kila mtu aende akufe. Na tunajua hata kama watu watakufa sisi wajaka tutakufa last. Sababu gani? Kila saa sisi tupiga kelele. Sai wanasema Raila, Raila, Raila. It is a maandamano. Maandamano ya mama yako. Maandamano ya mama yako. Bado narudia. Ukiona unataka maandamano, enda kwa barabara. Tumechoka. Last time unapata kama wewe kwa familia yako ama relative yako kuna mtu alipigwa risasi. Tunataka bei za vitu rudi chini. Mtu unauza dawa ya mende, unasema bei za vitu siko chini. Wewe unataka biashara yako iproceed. Tumekataa. Sasa saa hii hata hii forward ndiye inalipisa bei ya chini sana hapa Nairobi. Utapata from next week, utapata kuenda town itakuwa hata 100. Utafford wapi hiyo 100? Na ukisema twende kwa barabara unakataa. Mimi nataka kumwambia Raila Odinga hivi. Maandamano imebaki ni moja tu, hakuna maandamano mengine. Tuende maandamano, Ruto apandishe bei za vitu tena juu. Kabisa. Hiyo peke yake. Raila mimi nasema hivi. Kama uko na plan twende kwa barabara. Tuende tu kwa barabara. Vitu bei za vitu iende juu. Mafuta itoke kwa 211. Iende hata 1000. Ndiye one day mkisema tuende. Hata mtu wa sendo utaenda. Kusema tu kweli. Yaani tulilaniwa. Wa Kenya tuilaniwa, namaliza. Tuilaniwa. Kama Kashagwa anaenda Colombia. Hati anaenda kutafuta hati soko ya majani chai Kashagwa. Kashagwa. Yaani lugha gani wanaongea huko? Lugha gani? Ukiangalia Kashagwa ni lugha gani? Anaongea na Colombia. Hata ukiona tu movie, ni makatel tupu. Atenere. Uzuri sisi wajaka na western tunalia miwa. Wakikuyu pia wanalia majani na imamu ya Ruto. Kwanza nataka kumwambia best yangu kimbi kimbi hivi mbele ya kamera. Ukiona mtu anaongea, unajua hii ndiye kuja na fursa za kuongea juu ya Raila Odinga, juu ya Ruto mara nini? Wewe masaa bado watu walikuwa natafuta freedom. Mimi nilikuwa kwa tumbo ya mamangu na hata sijui nilikuwa nini. Ndiye wakaleta hii kitu, wakasema sasa watu waongee. Sasa huyu mtu kama deno hata akiongea. Waje tu atupe hizo matusi zake. Kuna siku atarudi tu. Hey. Hata kimbi kimbi kuna mahali anapatana watu yudi wanaongea wanatusiana huko.
Lakini kimbikimbi wacha tu nafasi huja hata kama alikula ka kitu. Wacha tu. Ah mimi sita umejua? Nyasa yako. Mimi najua. Sana bwana kwani nakula matako yako umbwa kwani natomba matako yako Order. Asante sana. Mimi nasema hivi. Order. Hizo dakika zangu ninataka kuongea. Mimi nasema hivi. Unaona? Advance.